Life ya jua kali ni hard. But sasa kitu inanimotivate kwa hiyo life ya jua kali ni moja. Juu ukiwa kama mimi kama sasa hivi watu wananiambianga Faith, ai wewe ni mrembo, unaweza fanya hii kazi ya uchafu ama nini. Sasa hiyo inanimotivate. Juu najua yani ile kitu nafanya watu wanataka. Hata sometimes customers wakikuja hapo si ati sometimes wanabai ati juu wamekuja kubai, wanaangalia huyu msichana ni mrembo, anafanya hii kazi kweli. So wakijaribu kushangaa hivyo wanaamua, hebu ni mpromote. Kama mimi venye nilianza sikujua kama naweza. But sometimes mafundi walikuwa wananiangusha, lakini naamka najifanyia. Na sasa hizo naeka odds zote ati kama mimi ni dem ama nini, naamka nafanya vitu zenye watu hawezi fanya. Na hiyo ndio imenisaidia sana kumove. Kama hii jua kali watu wanaogopa kukatwa na mabati, kufanya nini. Mimi hata sasa mkono zangu zimejaa maalama. Na sijalingi, bora account yangu iko na do. Kwa majina naitwa Faith Mokenyi. Mi ni mama wa watoto wawili, kijana na msichana. Nilimaliza shule 06. Nilipomaliza nikaandikwa kwa hoteli. After kuandikwa kwa hoteli nikakaa, nikaona hiyo job hainipei do poa. So hiyo job ilikuwa inakupea pesa ngapi kwa mwezi? Ilikuwa inanipea like 6 to 7,000. Sasa nikaona hiyo do yezi ni sustain, but I worked there for some time, nika save. Ndio sasa madhi alikuwa anafanya hii job ya jua kali. Nikaamua kumjoin. But nilipomjoin sikukuwa na capital. Kuraise do ya kufanya hiyo job, it's very hard. Hiyo job ya chuma obviously inatakanga pesa. So niliendelea tu kufanya nikichukua loans kwa microfinance, but zilikuwa kidogo. But nilikuwa na appreciate nafanya tu nazo, nikiserve expenses zangu za daily. Hiyo ni ya 5. Hiyo ni ya like 3. So nilipokuwa naendelea kufanya hiyo biashara, kuna siku moja tukiwa jua kali, watu wa KCB walikuja kwa ofisi ya jua kali. Wakasema wanataka kuchukua watu kadhaa wawapeleke training. Walikuja tu hivyo? Mlishtukia tu watu wa KCB wako hapa? Hapana, tuliambiwa na ofisi ya jua kali. Kwanza walituita kwa mkutano, wakatuambia kuna watu wa KCB walikuja na wanataka kupeleka watu training, wako na machines na wataofa hizo machines. So mimi nilijoin hapo KCB Foundation. After training tulienda vizuri mpaka tukamaliza. Na even mnafanywa training ya aina gani? Kwa nafanywa training ya mentorship na kuonyeshwa vile unaweza run your business in a smart way. Aya, walitufunza pia tuna register kazi zetu juu sana hapa jua kali watu register business. Register job? Niliregister kazi yangu. Okay. Sasa hiyo nililanuko. Aya, pia walituonyesha kama uko na something uko nayo na unaweza invent, si lazima ukuwe na pesa. Tia tu bidii. One day one time utakuja kuifanya. Usi lose hope. Walitufunza you must push on ndio at least usucceed kwa hii life. So nilitoka huko akili yangu kama imefunguka kabisa. After training ndio tulikuja tukaambiwa tujaze pesa wale walikuwa wanataka. It was a process, but unajua pia process sometimes ina eliminate watu. Kuna wale waliachia katikati juu it was tedious. Kwani hiyo process ilikuwa ina involve nini? Okay, ilikuwa ina involve kuna vitu ulikuwa supposed to ujaze. Na hizo forms unaenda unarudishwa, unaambiwa hujafikia hiyo kiwango, hujafanya nini. Haya, after that kuna vitu walikuwa wanaangalia, lakini wako wanaitisha vitu kama guarantors. Zile vitu walikuwa wanaangalia ni
kama uko na kazi ama kama una kazi. Aya, alafu alikuwa anaangalia kama uko na account mahali pengine. Aya, kuna vitu tu alikuwa anajaribu kusort ndio waone kama unaweza lipa hiyo loan yao. So it was tedious na ilikaa like for 4 months to 5 months kabla upata hiyo do. But mimi nilivumilia na nilipata pesa. Hiyo pesa. Ulipata pesa ngapi? Nilipata, walinipea 200,000. Okay. Hiyo 200 niliweka kwa kazi yangu yote because nilikuwa nataka sana pesa ni boost kazi. Juu sikuwa naweza kumeet demand ya customers wangu sababu ya capital. Ndokira hapa tamu mwana bakera ndeka kunekera haha. Venye niliweka hiyo pesa yote kwa kazi nimeona matunda yake. Na nashukuru sana KCB. Waendelee tu hivyo kwa kuwa natupatia loans. Wapatie hapa chini kama hii jua kali. Kuna watu okay, they are able to do work na wako very faithful, wanaweza lipa loans but hawajaipata opportunity ya kupenya mahali hizo loans zinapeanwa because of some few others. Kuna wale default na they are not ready to pay loans. Sasa wameharibia wale wazuri. Lakini wakipenya ndani kuna wale tu wanaweza chukua hiyo loan na wafanye kazi na waendelee wainue kama mimi. Nafurahia sana. Ulikuwa unadhani unaweza enda tu kwa bank kama KCB na wakupatie loan? Hata mpaka leo si majiningi kama walinipea na nalipa. Life ya jua kali inakuangaje? Especially kwako, we ni young, we pia ni kadem, inakuangaje hii life ya jua kali? Life ya jua kali ni hard. But sasa kitu inanimotivate kwa hiyo life ya jua kali ni moja. Juu ukiwa kama mimi kama Saimi watu wananiambianga Faith, wewe ni mrembo, unaweza fanya hii kazi ya uchafu ama nini. Sasa hiyo inanimotivate. Juu najua yani ile kitu nafanya watu wanataka. Hata sometimes customers wakikuja hapo si ati sometimes wanabai ati juu wamekuja kubai, wanaangalia huyu msichana ni mrembo anafanya hii kazi kweli. So wakijaribu kushangaa hivyo wanaamua hebu ni mpromote. Sasa hiyo I think ndio imefanya nikakuwa motivated. At least nafanya kitu yenye watu wengine wataki kufanya. Na hakuna job like, chafu. I have my brothers na watakangi hiyo job, wanasema ni tiresome, inachokesha, but mimi napenda hiyo. Juu hiyo kuna kitu moja nimerealize kwa jua kali. Ile kitu unafanya yenye watu wanaona ni hard, hiyo unatokelezea haraka kuliko tu yenye kitu yenye watu wanaona ni obvious. So hiyo ndio inanifanya at least nakaa kwa jua kali. Juu unafanya vitu weird zenye watu wanaona ni ngumu. Hii kazi inamaanisha nini kwa watoto wako? Hii kazi nafurahianga sana juu saa hii mimi venye nakaa siku hizi watoto wangu wanakula vizuri, wanavaa vizuri. Haya, naona future yao ikiwa bright juu nishaanza kusave. Hivyo tu venye niko na sijasoma sana, nishaanza kuwasavia, wako na account. So most probably na work hard kabisa juu Kenya nimeanza, sitaki kuona ikiwa imeisha. Na sitaki kukaa life nione pia watoto wangu wakiteseka. Na saa hii jiko imeisha na iko tayari kwa soko. Na ndio hiyo. Venye nilijoin form 1, my mom alikuwa able kunipeleka form 1. Nikienda kufika form 2 akakosa school fees. Huko wakakuwa wamechoka na mimi story za hakuna school fees. So ikafika mahali wakanichuja. Nikatoka nikaenda nikajitafutia shule Narok, Masai Girls. Huko ndio nilimalizia. But huko nilikuwa tu na favor sababu nilikuwa hard working. So after walikuwa tu wananivumilia, naenda naongea nao naambia mama na do atakuja, kazi yake iko mbaya. So wananivumilia tu shule nikamaliza shule. Hiyo ndio inanimotivate sana. Hiyo ndio inakumotivate. Kazi yako inahusiana na nini na nyinyi utengeneza nini? Kazi yangu inahusiana na ile kazi mzuri yenye nafikiria pia inanipush sana. Kwa hiyo jua kali ni juu natengeneza vitu zangu from raw materials. So mimi ndio nazimake. Hakuna mtu wako between mimi na production yako. So na produce, so na supply kwa watu. Hata kama kuna brokers, mimi ndio wa kwanza. Juu mimi ndio nazitengeneza. I buy raw materials, niko na fundi na wapatia kazi, tunatengeneza, tunauza. Sana sana nauza na wholesale. Hiyo ndio inanisaidia kabisa. Juu sasa mtu wa wholesale anataka kwenda kununua kitu yenye mtu hajatengeneza, anataka direct from the production, ndio price iko cheap. Na shida pia anaweza irudisha itengenezwe tena.
So hiyo ndio kazi yangu sana, na mimi na deal na majiko jiko na nanunuanga pieces mabati, napatia fundi piecework anatengeneza jiko body. Hiyo body natoa mawe zangu pande ya Murang'a. Hizo mawe zikikuja juu hapa Nairobi huwezi pata space ya kutengeneza na hiyo matope. So inakuja ikiwa ready, tunaichomea huko, tunaimoldia huko, inakuja ikiwa ready. Simiti unanunua, unatengenezewa hiyo jiko, alafu tunafanya finishing. Hiyo kazi yote pia ni mzuri juu si wewe unafanya hiyo kazi, kuna wale watu wanafaa wafanye hiyo kazi pia, una create employment. Aya, pia nafanya wheelbarrow. Wheelbarrow pia kabla iishe inataka ni process, na hapa jua kali hatuna machines. Tunatumia nguvu, manpower. So haiwezi fanywa na mtu mmoja, ni watu kadhaa, ni process pia. So tunaimake from ikiwa mabati, tunatengeneza everything mpaka inakuja kuisha. Kuna mtu wa kupaka rangi, ikishaisha ikuja kwa soko ndio sasa niuze. So kuna process. Ndio hizo tushamaliza kutengeneza, sasa tuna transportia customer mwenye amenunua. Okay, pia nauzanga aluminium pots. Aluminium pots tunanunua aluminiums zetu sana sana tunatoa nje. Hiyo mabati. Ikifika hapa tuna mafundi wale wanapitisha hiyo process mpaka inakuwa sasa nyumba. Everything tuna make hapa. Okay, ikikuja pande ya Tarimbo, Tindos, hizo zote kama tindo kuna hii ya mjengo. Tindo ya kupasua mawe, hiyo tunatoa kwa hizi flats za gari, zile west, zile zimeisha. Tunanunua kwa watu wa garages, tunaleta hapa, tunaweka kwa moto, inachemka, then kuna vijana wale wanafanya hiyo kazi ya kupiga. Au vijana wakishapiga hiyo tindo ishakuwa smart, tunachukua tunaweka kwa soko. Hii kazi yetu ni mzuri sana. Yenye tu tunakosanga ni pesa. Lakini ukipata opportunity kama mimi venye nilipata kwa KCB, hiyo umetokelezea. Kitu tu mzuri ni ulipe hiyo loan, ndio at least hata wakupatie millions uende far. Washa default? Sijawahi default. Disadvantage ya kudefault ni nini? Okay, kitu moja nimechukua loans mingi kwa place like microfinance. Na wakati ule tuliambiwa tunaweza pewa KCB loan na haina interest, watu walitaka sana. Haina interest? Iko na interest, but kuna wale walipewa haina interest, wale wanaanzisha kazi zao upya. Sisi tulipewa interest kidogo juu tuko already kwa market. So interest rate ni kidogo? Sana, ni kidogo kabisa. So that time kuna wale watu walikuwa disqualified because wako CRB. So ukidefault obvious utaingia CRB, record yako itakuwa mbaya na utaipatiwa loan place yoyote. So na imagine hizo loans zingine kama ningekuwa nimedefault, sasa singekuwa KCB na singekuwa na hiyo opportunity. So one thing, ukichukua tu loan place yoyote, si lazima KCB, place tu yoyote, lazima ujue unaipeleka wapi na kenye ulikuwa unaichukulia, fanya hiyo, usiweke kwa mambo ingine. Weka tu kwa hiyo kazi. Kama ni kazi yako uliweka yote kwa kazi. Yangu niliweka yote kwa kazi. Kusema acha nichukue hii au nikule chipoa hata nguo sikununua. Hata dini sikununua. Niliweka hapo, pesa yangu yote niliweka kwa kazi. Nilifanya like for 4 months ndio nikatoa 70,000. Na hiyo ilikuwa faida yangu ya December. Nikajenga shop yangu sasa. That is what I did. Ndio sasa nikapanua kazi yangu. Hebu tueleze hii loan imekusaidiaje haswa mpaka umepanua biashara? Hii loan imenisaidia sana kabisa. Naona naenda mbali. Juu nikiangalia kazi yangu nilikuwa tunafanya na sikuwa naona nikisonga. Juu hata kama unapewa loan place nyingine interest iko juu. So ni like watu ndio unafanyia. But interest kwa KCB iko chini. Na vile iko chini, unafanya ukiwapatia kidogo. Kama umepata 500, utakula 250 na wakule 250. At least unabakishiwa yako, unaona mahali unaenda. Na hiyo imenisaidia sana. Kukua self-employed, utamu iko wapi? Kujiajiri? Okay, kujiajiri ni mzuri. Juu hakuna mtu anakupigia kelele. Una run vitu zako venye unataka. Lakini pia kuna challenges juu lazima ukuwe responsible.
Juu kuna zile tu utaka hivi utaona hii kazi ni yangu. Sometimes unaona niko na do, utaki kwenda kazi hivyo, but lazima ukuwe focused ndio ustick kwa kujiajiri. Ukuwe focused. Usipokuwa focused huwezi fit kwa hiyo industry, kwa sababu kujiajiri si kitu rahisi. Juu kuna watu una compete nao, na lazima uweke bidii ndio ufit kwa hiyo industry ya kujiajiri. Lakini ni poa sana. Mimi na enjoy kabisa. Juu hakuna mtu ananirule. Maisha London. Maisha iko poa kabisa. Na ukipata pesa yako ni faida yako. Hakuna mtu mnasho. Ukitaka kununua plot ni wewe na pesa yako. So iko sawa kabisa. Na ukiwa na innovation kwa hiyo kazi yako, sometimes kwa biashara lazima ukae ukileta kitu mpya enye customer hawajui. So ukiwa umeajiriwa hakuna venye utaleta, juu faida itakuwa kwako, itakuwa kwa mwenye kazi. Lakini kazi ikiwa yako umejiajiri, uko na that freedom, unaenjoy kuinvent new things in your business. Na wale watu usema loan ni mbaya. Wale watu usema loan ni mbaya, loan ni mzuri. Venye mimi najua saa hii, kama singekuwa nachukua loans, singefika mahali nimefika. Alafu loan ukipatiwa na uweke kwa kazi, inakusaidia kugrow haraka. Si kama ati unatumia pesa yako. Pesa yako ukitumia huwezi grow hivyo haraka. Juu by the times, kama saa hii jua kali watu wako na shops zinafanana na kuna competition, si wewe peke yako. So kugrow lazima umake sure kama ni stock uko nayo, hiyo stock itatoka wapi. Kazi yako ina run na maybe 20,000 na customer wale uko nao wanataka stock ya like 50,000. Hiyo 50,000 iwezi saidiwa na hii 20 uko nayo. Lazima ukope. Lazima upatiwe loan ndio boost kazi kuwe kubwa, ndio inuke haraka. So loan ni mzuri, bora ujipange. Bora ujipange na ulipe loan. Sasa hii naendelea kugrow account yangu na bado naendelea kugrow business yangu. Ndio siku yenye watakuja watu wa KCB nikiwaitisha million wataona she's what up. Wanakupatia kabisa. Sasa hii nataka kufanya vitu kubwa sana. Unataka kufanya nini? Na ndio nataka kununua gari nikuwe na transport vitu zangu nje. Na that's what I'm looking forward. Unafeel aje kuona hii business yako unajimudu lakini bado unalipa watu wengine kwa hii biashara? Ulidhani siku moja hata wewe utajalipa mtu mwingine afanye kazi? Sikuwahi jua. But nafurahia sana. Hiyo ni KCB. Juu hiyo loan walinipea, at least mimi nishachukua loan sijaipata 200,000. Nilikuwa napata 100 kwenda chini. Sasa hiyo pesa ya KCB ilinifanya nikapanua kazi. So ile pesa inaingia niko able kulipa watu wengi. Na yani nafanya kazi mingi. Sikuwa nauza hizo vitu zote. I think I was selling like 3 items by the time walikuwa wananipea loan. So sasa hii nimeongezea na pia naona nimeajiri vijana wengi. Na nafurahia sana na ndio hiyo baraka ya Mungu pia inaendelea kuflow kwangu. Hii industry imejaa sana wa baba. Wewe jale wa mama ungetaka kuambia aje kuhusu jua kali? Ningetaka kuambia hakuna kitu ngumu. Hakuna kitu ngumu ukiwa na bidii kwa hii life. Juu ukitia bidii kwa kitu, kama mimi venye nilianza sikujua kama naweza, but sometimes mafundo walikuwa wananiangusha, lakini naamka najifanyia, na sasa hizo naweka odds zote ati kama mimi ni dem ama nini, naamka nafanya vitu zenye watu hawezi fanya, na hiyo ndio imenisaidia sana kumove. Kwa hivyo wamama tuamke na tufanye kazi, tusiseme hii kazi ni ya wanaume ama ni ya watu fulani. Kazi yote ni kazi, bora inakuletea do. Kama hii jua kali watu wanaogopa kukatwa na mabati, kufanya nini? Mimi hata sasa mkono zangu zimejaa maalama. Na sijalingi, bora account yangu iko na do. Ebu encourage vijana wenye wanaogopa biashara. Mimi Kenya naweza ambia vijana wenye wanaogopa biashara ni kitu moja. Biashara si ngumu kama umejitolea. Kenya tu inahitaji ni kutia bidii na kukua focused na unaacha mambo mingi. Ukue focus ufanye biashara yako. Na biashara yako ikiwa mzuri, hapa nje kuna pesa. Unaweza tafuta either microfinance ama bank kama KCB na ujoin ama groups, msave, upatiwe pesa, uboost kazi yako. Kwanza kabisa nataka kushukuru KCB Bank kwa kunifund. Wameniboost sana. Asante sana KCB, muendelee hivyo na Mungu aendelee kuwabariki
mkae mkiona at least wale watu wako hapa chini na wako na big minds za kufanya biashara, at least muwafund. Kwa age mates wangu, kama uko na idea yote ya biashara, utie bidii, tujiajiri na tutapenya. Tutapenya.